الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. الله له الشكر كله وله حمد كله، حمدا كثيرا طيبا، حمدا لا تعد ولا تحصى. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، عليه افضل الصلاه والسلام، وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. فيا أيها الإخوة، إن موضوعنا اليوم هو تربية الأولاد في ضوء الكتاب والسنة. يقول الله عز وجل: لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكورا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. أيها الأخوة الكرام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mstahiki wa kila aina ya shukurani, na baada ya kumtakia rehema na amani mjumbe wake na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nikiwa mwenye kuihusia nafsi yangu kwanza kabisa juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hapajawahi kutokea na wala haitakuja kutokea usia uliokuwa bora, usia wenye thamani kubwa zaidi ya watu kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usia huo ni wenye manufaa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, maudhui ya hutuba yetu ya Ijumaa leo hii ni kuhusu malezi ya watoto kama ilivyo katika Qur'ani na Sunna. Hali ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu sote tunashuhudia, na ni jambo ambalo limekuwa tete na zito mno katika jamii yetu, na hali kadhalika katika hali nzima ya kidunia sasa hivi. Jambo la mmomonyoko wa maadili, jambo la akhlaki zisizokuwa nzuri, limekuwa jambo ambalo ni changamoto kubwa mno mno mno. Ndugu zangu, uwepo wa watoto au kupatikana kwa watoto huwa ni jambo la neema kubwa toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si jambo la neema peke yake, bali pia ni zawadi kubwa mno toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi akitumia neno hiba. Neno hilo amelitumia katika suratu Shura aya ya 49 mpaka aya ya 50, pale aliposema: lillahi mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yashau wa yahabbu liman yashau inathan, Mwenyezi Mungu anaumba akitakacho, na yeye anampa amtakaye mtoto wa kike. Yahabu limayesha, yahabu ni hiyo ni hiba. Sasa hiba ni kitu ambacho kinatolewa kikiwa hakina malipo yoyote, atiyatun lighairi bighairi aud, kinatolewa kwa mtu mwingine bila ya kuwa na mukabala wowote, hakina malipo yoyote, kinatolewa kwa mwingine na inakuwa ni miliki yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa hiba, na kwamba hiba sasa inakuwa tofauti na hidayah, kwa sababu yenyewe inakuwa haina kiwango maalum. Wewe anatoa Mwenyezi Mungu atakavyo.
Kwa hivyo tumepewa zawadi maalumu na Mwenyezi Mungu watoto, lakini hatukupewa hivi hivi, tumepewa kwa utaratibu wake mwenyewe atakavyo. Ndio anasema kwamba yahabu ni maiyashau inathan, anampa amtakaye mtoto wa kike. Wayahabu ni maiyashau dhukur, na anampa amtakaye mtoto wa kiume. Unaweza ukastaajabu ukaona inakuwaje Mwenyezi Mungu anaanza kumtaja mtoto wa kiume badala ya mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu hasemi jambo, hafanyi kitu isipokuwa kuna hikma ndani yake. Katika kumtaja mtoto wa kike, ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu ameonyesha namna ya kumtukuza mtoto wa kike na kufanya ihsani kwa mtoto wa kike. Tofauti sasa na yale mawazo ambayo sisi binadamu tunayo, kuona kwamba wanawake ni viumbe dhalili, wanawake ni viumbe wa chini. Mungu ameanza kumtaja mtoto wa kike. Na yako mafundisho kwamba kuna baraka kubwa katika kupata mtoto wa kike kwanza. Hivyo mtoto wa kike ana thamani ya aina yake, na Mwenyezi Mungu ameanza kumtaja mtoto wa kike kabla ya mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwamba au yuzawijuhum, kwamba anayemtakaye amtakaye anampa mtoto wa kike, na amtakaye anampa mtoto wa kiume, au anachanganya. Tazwiji hapa imekuja sio kwa maana ya kuozesha, lakini kwa maana ya mix, kuchanganya. Au yuzawijuhum dhukuran wa inathan, au zawijuhum dhukuranan wa inathan, au anawachanganya wa kiume na wa kike. Anamjalia mtu anapata watoto wa kiume na wa kike. Wayaj'al man yasha wa aqiman, na anamjalia amtakaye awe tasa au mgumba. Ile hali inavyotokea sio kwamba mtu anapenda, lakini Mwenyezi Mungu ndio anakuwa amepanga hivyo. Innahu alimun qadir. Kwa nini basi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kujua sana, na yeye ndio mpangaji wa yote. Ndugu zangu, katika utaratibu huu aliyoelezea Mwenyezi Mungu katika aya hii, awali yote wafasiri wa Qur'an, mmoja miongoni mwa wafasiri wakubwa Ibn Atiyya, anatuambia kwamba ufasiri hali hii ambayo Mwenyezi Mungu amesema hapa ilikuwa ni utaratibu ambao kwanza aliupanga kwa mitume, lakini baadaye ukaja kwa watu wote. Mitume kivipi basi? Tunaangalia sasa katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Lutu alayhi salam, yeye alijaliwa watoto wa kike peke yake, walikuwa watoto wa kike watupu. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alikuwa na watoto wa kiume watupu. Mtume wetu Nabiullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye kulikuwa na mchanganyiko kati ya watoto wa kiume na wa kike. Nabiullahi Yahya alikuwa aqima, alikuwa tasa, hakupata mtoto. Kwa hiyo ufundi wa Mwenyezi Mungu katika kupangilia maneno yake unakuwa katika hali hiyo. Amepangilia na kuonyesha practically kwamba kitu kiko vipi. Sasa hiyo ilikuwa katika mitume waliotangulia, lakini basi mwisho inaangukia kwa sisi watu wote, hali hizo ndio zipo. Yuko ambaye anajaliwa kupata watoto wa kike peke yake, yuko ambaye anajaliwa kupata watoto wa kiume peke yake, na yuko ambaye anajaliwa kupata mchanganyiko watoto wa kike na wa kiume, na yuko ambaye kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu anamfanya yeye awe tasa au mgumba, hamjalii kupata mtoto wa aina yote. Lakini yote hayo ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu. Yote hayo ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema katika Qur'an tukufu. Jambo likimtokea mtu, basi tusije tukamnyoshia mwenzetu kidole kwamba ah, huyu naye ni tasa, huyu mgumba. Ile hali na yeye ndio Mungu alivyompangia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejisifu kwamba yeye ni alimun qadir, yeye ni mwenye kujua, na yeye ndio Mwenyezi Mungu mpangaji. Kwa hiyo hali yoyote itakayokuwepo ni hali ambayo iliyokuwa sawa sawa. Yule aliyepata watoto wa kike peke yake naye pia kapata vile. Mungu anajua kwa nini ampe watoto wa kike peke yake. Yule aliyepata watoto wa kiume peke yake, Mungu anajua kwa nini amemjalia apate watoto wa kiume peke yake, na yule aliyemchanganyia anafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya vile. Na yote yanayofanywa na Mwenyezi Mungu ndani yake kuna hekima kubwa sana. Ndugu zangu, umiliki wa kitu chochote una taratibu za kufuata. Hata katika ndoa, mtu hawezi akamwita mwingine mke wangu au mume wangu hadi utaratibu maalum wa ndoa ukamilike. Vivyo hivyo katika vitu vingine vyote, taratibu za umiliki, zaima kuuziana, urithi, usia, zaka na sadaka, wakfu au zawadi,
lazima kuwe na utaratibu maalum unafanyika ndio umiliki unakuwa wa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa hivyo umiliki wetu wa watoto kama nilivyozungumza umekuja kwa njia ya hiba. Mwenyezi Mungu ametupa hiba, na kama nilivyosema hiba tunaambiwa kwamba hiya atiyatun bighairi aud, ni kitu ambacho kinatolewa bila ya mkabala wote, bila ya malipo ya aina yote. Ndugu zangu, vile vile katika muendelezo wa kutafsiri aya hii, anasema mmoja kati ya wanazuoni nguli wa tafsiri ya Qur'an, Ishaq ibn Bashar, kwamba aya hii ilishuka kwa ajili ya manabii kwanza kama nilivyozungumza, baadaye ikaja kusambaa kwa sisi watu wengine wote. Mwanzoni nimesema maudhui yetu leo ni ulezi wa watoto kama ilivyo katika Qur'ani na Sunna. Hebu basi tuangalie nafasi ya watoto kwa wazazi kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaelezea watoto kwetu sisi kwamba ni pambo na pia ni fitna. Nafasi ya watoto kwetu ni pambo na pia ni fitna. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahf aya ya 46, almal walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, vile vyema vyenye kubaki, zile ibada nzuri, zile dhikri ambavyo ndivyo vyenye kubaki, khairun inda rabbika, hivyo ndivyo ambavyo ni bora kwa Mola wako, thawaban wa khairun amala, na vitakuwa vyenye thawabu kwako, wa khairun amala, na matarajio yaliyokuwa mema. Hivyo basi tusipumbazike na vile ambavyo Mwenyezi Mungu anaturuzuku tukiwa duniani, aturuzuku mali na watoto, lakini hivyo ni pambo tu. Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanin, kwamba watu zuyina wapendezeshewa wawe na matamanio, minan nisai walbanin, kupendeza, kuvutiwa kwa ajili ya wanawake na watoto. Lakini vyote hivyo ni mapambo, zuyina wamependezeshewa, yani vile vile inakusudiwa kwamba ni zina, ni pambo. Watoto wake zetu ni pambo, ni mapambo. Sasa mapambo hayo yasije yakatufanya sisi tukayapenda mpaka tukasahau yale mambo ya muhimu kabisa, mambo ambayo yatakuwa na faida kubwa kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu anaendelea kutueleza katika sura Tutahabun aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye malipo yaliyokuwa makubwa. Kama nilivyosema, nafasi ya watoto kwetu sisi ni mapambo na nafasi ya watoto ni fitna, kwamba watoto wana uzuri na ubaya. Tuwe makini na watoto. Mtu unawacha kuchukua pesa yako ukatoe zaka, ukatoe sadaka, lakini unaenda kununua kifurushi cha DSTV kusudi tu mwanao aweze kuangalia mpira, aweze kuangalia katuni, aweze kuangalia vitu vingine tofauti. Sasa unafanya hivyo kwa kitu ambacho ni pambo tu kwako, lakini ungeenda kufanya hivyo katika mambo ya kheri, basi ungekuwa umefanya katika albaqiyatu salihat, vile vyema vyenye kubaki. Ni kweli watoto ni kitu kizuri, lakini watoto wana mipaka yao na Mwenyezi Mungu amebainisha. Ndio maana nasema maudhui yetu leo inazungumzia ulezi wa watoto katika kitabu na Sunna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, akitaka kutubainishia sasa fitna inakuwaje, kwamba watoto namna gani wanakuwa fitna. Bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-mimbar yakhtum, siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mimbari yake khutubu kama nilivyosimama mimi leo. Idh aqbala al-Hasan wal-Husayn yamshiani wa ta'atharani, wakati akihutubu wajukuu zake wawili Hasan na Husayn walikuwa wao sasa wakipita huku wakiwa wenye kugombana gombana hivi, wakiwa wana kanzu zao, kanzu nyekundu mbili, lakini wanafanyafanya ugomvi. Unajua mambo ya watoto tena yanavyokuwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fitna ile, Mwenyezi Mungu amesema watoto ni fitna, fitna ikamuingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحملهما akashuka haraka akaenda kuwakumbatia wajukuu zake akawashika. Ndio hali yetu, ukiona watoto wanagombana lazima ufikie unani ufanye haraka ukawaamue au uangalie ufanye vipi. Hakuna anayetaka kuona watoto wake kugombana, watoto wake wakiwa na uadui. Akashuka toka kwenye mimbari akaenda kuwashika wajukuu zake akawakumbatia akawabeba. Thumma qala Mtume صلى الله عليه وسلم, kisha akasema, kwa sababu yeye, kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tayari yale aliyotongoza Mwenyezi Mungu yakawemea mgonga kichwani muda ule ule. Akasoma aya akasema sadaqallah, Mwenyezi Mungu amesema kweli aliposema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto zenu ni fitna. Mtume wa Mwenyezi Mungu alishuka kwenye mimbari kwa tukio la wajukuu zake, kwamba fitna ya watoto ilikuwa tayari imemzonga bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mengi yanayofanyika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ni mafundisho kwetu sisi. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo tosha kumwepusha mtume wake na kufanya jambo lile, kuweza kushuka kutoka kwenye mimbari. Lakini kwa kuwa yeye ni mwalimu wetu, lazima kuna mambo yamtokee ili sisi tuweze kujifunza. Ameswalisha swala, kuna nyakati amesahau, na akaelekeza namna gani ifanyike swala ikisahaulika. Yote katika kutufundisha sisi. Kwa hivyo na tukio hili lilikuwa limetokea, lengo lilikuwa ni kwamba sasa sisi tupate funzo kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume akaendelea kusema akasema ra'aitu hadhaini al-ghulamain yamshiani wa ta'atharani falam asbir hatta nazaltu wa hamaltuhuma. Mimi niliwaona watoto hao wawili wakitembea huku wakiwa tofautiana hapo, basi mimi sikuweza kusubiri mpaka nikashuka toka kwenye mimbari na nikawabeba. Anaelezea hali iliyomtokea, na yote hiyo sasa baada ya kukumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Mwenyezi Mungu alizosema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika watoto wenu na mali zenu ni fitna. Leo hii mtu Mwenyezi Mungu akimjalia kampa mali nyingi, kampa magari, kampa manyumba, kampa biashara kubwa kubwa, wakati mwingine tena yeye muda ule wa swala uliopangwa anaona tena kama kwa nafasi yake na shughuli zake hafai kwenda kuswali, anachelewesha muda au haswali kabisa. Tayari innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu fitna. Fitna ya mali inakuhamisha muingia, na Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Ndugu zangu, kwa kuwa watoto kama tulivyosema ni fitna na ni pambo kwetu sisi, Mwenyezi Mungu anatuasa tusipumbazishwe nao kiasi cha kuacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anazungumza katika suratul Munafiqun, suratul Munafiq aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini msipumbazishwe na mali zenu wala watoto wenu katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hiyo, zawadi hiyo nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, na sote tunaomba wakati wote tupewe watoto, tupewe mali, lakini vitu hivyo visitupumbazishe, ndio mwongozo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaendelea kusema kwamba yule atakayefanya hivyo hali yake inakuwaje, anasema wamai yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun, yule atakayepumbazishwa na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, neema za mali na watoto, basi hao sasa watakuwa ni watu ambao wenye hasara kubwa, watakuwa wamepata hasara kubwa, kwa sababu kufanya hivyo ni kujitengenezea madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaendelea kusema Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa uladikum aduwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini hakika min azwajikum, sio wote, unaweza kuwa na wake wawili, watatu, wanne, lakini miongoni mwao, ndio mwa Mwenyezi Mungu anasema inna min azwajikum, miongoni mwa wake zenu, wa uladikum, na vile vile miongoni mwa watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui zenu, ni vyetu, mke wako, mtoto wako. Lakini yule mwenye kujua zaidi ameshaliona kwamba moja kuwa ni wako, na pamoja kwamba wewe ni katika viumbe unavyovipenda sana, lakini aduwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, chukueni nao tahadhari.
chukueni nao tahadhari. Hatujasikia sisi mtoto anamuua mzazi wake ili aweze kurithi? Yapo hayo. Kwa hivyo watoto ni wetu, wake ni wetu, lakini tujue namna ya kuendana nao. Tuwe makini kuendana nao, na kuendana nao kuzuri ni vipi? Basi vile vile tuwaongoze katika njia iliyonyooka, tuwaongoze katika ucha Mungu, tuwaongoze katika ibada. Katika kufanya hivyo inasaidia sana, na itasaidia insha Allah kuwaondoa kuwa maadui zetu, tuwapeleke katika yale ambayo tunajua tunawajengea mustakbali wao, tuwasomeshe, tuandalie mambo mengi mazuri, ili baadaye sasa waweze kuwa wako katika kitu fulani ambacho kitakuwa kimeweka katika nafasi nzuri, na ili wasiwe maadui zetu. Kwa sababu watoto hawa nao wana haki zao kwa wazazi. Si watoto kuna haki za wazazi, lakini watoto wana haki zao kwa wazazi wao. Siku miongoni mwa masiku, mtu mmoja alienda kushtaki kwa Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, akamwambia kwamba mwanangu hanipi haki zangu kama mzazi wake. Umar ibn Khattab akamwambia mwite mwanao. Basi akamwita mwanaye, mtoto akaenda. Mtoto kuambiwa vile, mtoto akamuuliza Amirul Mu'minin, ye Amirul Mu'minin, mtoto naye hana haki zake? Amirul Mu'minin akasema mtoto naye ana haki zake. Ye ni zipi? Akamwambia, moja, kwanza baba amtafutie mke aliyekuwa mwema, mke mzuri. Lingine pia, baba atoe jina lililokuwa zuri kwa mtoto. Sasa baba anampa mtoto jina la jambazi, unategemea nini hapo? Si lazima utegemea mtoto atakuwa mkorofi? Kwa hivyo litolewe jina zuri kwa mtoto katika haki ambazo pia mtoto naye ni haki zake. Lingine lipi? Akamwambia, baba inabidi amsimamie mwanaye kumfundisha Qur'ani. Kufundisha Qur'ani, na kwamba tunaweza kusema ni kitu amu, kwamba baba amuangalie katika swala zima la elimu, masomo Qur'ani kwa maana ya masomo ya dini, na vile swala zima la elimu. Sasa kama baba naye anakwepa haki hizo za mtoto kuzitoa, hajamwandalia mama mzuri, hajampa jina zuri, hamuongozi katika kujua Qur'ani na kumuongoza katika kupata elimu, basi naye anakuwa amemvunjia haki zake. Waswahili wanasema shilingi ina pande mbili. Kwa hivyo navyo katika masuala ya wazazi wa haki zao, na vile vile kuna ukuku la ulad, vile vile nazo zipo. Ndugu zangu, katika kuelezea zaidi shida au fitna ya watoto, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-aulad mujbinatun, kwamba watoto sasa wao wanaleta nini? Uoga. Wa mubkhilat, na wao pia wanaita ubakhili. Kivipi basi? Na hayo yalikuwa yanatokea zaidi hata wakati ule, wakati wa Mtume Sosamu, jihadi zilipokuwepo, mtu anaogopa kwenda kupigana jihadi, kuogopa ataenda kufariki kule, atakosa watoto wake au atawaacha watoto wake wakiwa mayatima. Mtu anafanya ubakhili, anazuia mali yake asitoe zaka, asitoe sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kwa hivyo fitna, katika fitna za watoto wanaleta uoga na wanaleta ubakhili. Siku zote tunapofanya mambo tuyapime katika mizani, tuyabalansishe, yawe huku na huku yako sawa, tusiegemeze upande mmoja. Ukiegemeza upande mmoja, shida inakuwa kubwa. Ndio hayo Mtume anasema mwisho wa siku mtu unageuka mwoga, unageuka katika vita. Sasa hivi ya jihadi, jihadi ipo, lakini sio jihadi kama ile ya wakati ule. Ni kwamba mtu anakuwa yeye sasa hawezi kusonga katika kushirikia mambo ya dini, kujitoa kwa ajili ya dini, iwe kwenda kwenye tablighi au mambo mengine ya kimaendeleo kwa ajili ya dini. Yote hiyo anaogopa kwa ajili ya wanaye. Anafanya ubakhili, hasaidii. Inatakiwa fedha kwa ajili ya mambo ya kidini, kujenga madarisi, kujenga mahospitali, kujenga misikiti na vinginevyo, na uwezo anao, anakuwa bakhili. Nini? Hela atapunguza kwa ajili ya wanaye. Kwa hiyo Mtume anasema watoto wanaweza kuleta uoga na watoto wanaweza kuleta ubakhili, na vitu hivyo vikitokea, kwa vyote vile mwisho wa siku vitamletea mtu shida, kwa sababu vitamsababishia aweze kukosa malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dunia leo hii ikiwemo nchi yetu ya Tanzania inapita katika kipindi kibaya mno cha mmomonyoko wa maadili, takriban kwa rika na jinsia zetu zote za kibinadamu, kwa kuwa yule mtu mzima wa leo ndiye aliyekuwa kijana na mtoto wa jana. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa
wa kupanda mbegu bora kwa watoto na vijana wetu, ili taifa na jamii yetu irudi katika maadili mema na mazuri, kwa kuondosha mmomonyoko wa maadili uliopo sasa. Ndugu zangu, hebu tujiulize, kwa nini jamii yetu imefika katika hali kama hii ya mmomonyoko wa maadili, kiasi mdogo hamheshimu mkubwa, matumizi makubwa ya vilevi na mihadarati, uzinzi, ubakaji, ukatili wa kijinsia, ufuska, ulawiti, ushoga na mengi mengineyo mabaya na machafu yamekithiri katika zama tulizonazo. Moja kati ya sababu zinazochangia hali hii kutokea ni wale wenye jukumu la asili na la msingi la ulezi wa watoto, ambao ni wazazi, wanakimbia jukumu lao au huwa hawatekelezi ipasavyo ulezi wa watoto wao. Mwenyezi Mungu anasema, waqadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba aabudiwe, alla ta'budu, kisiabudiwe chochote, sanamu, mlima, chochote kisiabudiwe kingine isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu mmoja. Wa bilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili ufanyike wema, ufanyike ihsani. Sasa basi, Mwenyezi Mungu amewataja wazazi baada yake, baada ya kujitaja mwenyewe kwamba ibada inafaa kuelekezwa kwake yeye peke yake, anawataja wazazi. Kwa nini kufanya hivyo? Kutokana na umuhimu wao wazazi hao kwa yale majukumu maalumu aliyowapangia kwa watoto wao. Wazazi wanahangaika na mtoto wao kabla hajazaliwa, anapozaliwa, baada ya kuzaliwa na kuendelea. Kwa mantiki hiyo, ni wazi kwamba wazazi wanapaswa kutekelezwa ipasavyo jukumu lao la ulezi, ili watoto wetu wawe katika maadili mema. Hali na fikra zilizopo sasa hivi kwa wazazi wengi kwamba kuna hatua nyingine za ulezi wa mtoto zinafanywa na watu wengine badala yao, si sahihi. Hata kama kuna hatua za ulezi wa mtoto, atakuwa katika mikono ya watu wengine, kama walimu wa mashuleni na madaris na katika madrasa, wasaidizi wa kazi za nyumbani, madereva wa vyombo vya usafiri na wengineo. Wazazi lazima tujue kwamba jukumu halisi la ulezi ni letu, na wale wanaosaidia katika ulezi kwa muda maalum ni wajibu wetu kuwafuatilia kama wanatoa malezi yaliyokuwa sahihi. Tumekuwa tukisikia mengi yakitokea sasa hivi pale watoto wetu wadogo wanapokuwa katika mikono ya watu wengine tuliowaamini sana. Yamekuwa yakitokea mengi na yenye kusikitisha mno. Utakuta mfanyakazi wa nyumbani anaanza kumfundisha mtoto mdogo mambo ya kujamiana na mengineyo yaliyokuwa machafu, ila hali mzazi huna habari. Mwalimu anamfanyisha vitendo visivyokuwa vizuri binti mdogo, na vitendo vichafu hata walimu wengine wanawafanyia hata watoto wadogo wa kiume. Hivyo watu tofauti ambao wanakuwa na majukumu ya kuwalea watoto, vile vile inabidi sisi tuwe makini sana nao, tuwe tunafuatilia. Wale ni watu ambao wamekaa pale wanafanya kile kitu kwa niaba yetu, lakini tusichukue fikra kwamba sasa tumepata mtu ambaye atasimama kwa ukamilifu kutulelea watoto wetu. Tukifikiria hivyo tutakuwa tumekosea. Wanakuwa wanafanya jambo lile kwa niaba yetu, lakini tuwe na ufuatiliaji wa karibu mno, na kwa hali ya sasa hivi ni karibu sana. Dunia imechafuka, dunia imekuwa mbaya. Na vile vile hata watoto wenyewe kwa wenyewe hufundishana tabia mbaya, hususan hayo yanatokea katika mambo ambayo watu wengine wanaona kama fashion sasa hivi. Wanawapeleka watoto wadogo katika shule za kulala huko huko, boarding schools. Masuala ya utandawazi pamoja na faida zake, lakini nayo yana athari mbaya sana kwa malezi ya watoto wetu. Sasa hivi kama nilivyosema, wenye jukumu la asili la kulea watoto ni wazazi, lakini wazazi wanaona wanategea jukumu lao. Mtu anamchukua mtoto mdogo wa miaka 4-5 kumpeleka katika shule ya kulala huko huko, boarding school. Akifika kule mtoto atapewa, basi huyu kaka yako atakuonyesha, ndio atakuwa anakusaidia na kuonyesha mambo. Kaka sheni ana umri mkubwa kuliko yule. Baadaye anakuja kutokea mambo mengine yasiyoeleweka. Kwa nini? Tunayataka wenyewe.
kuna kipindi cha umri ambacho kwa kweli ni vizuri sana tukae na watoto wetu sisi mwenyewe. Kuna kipindi cha umri ambacho unaweza kumwacha mtoto aende katika shule za kulala kule kule, lakini kuna kipindi ambacho tushikue nafasi ya kuwa karimu na watoto wetu. Na hususan kwetu sisi Waislamu ni muhimu mno, kwa sababu kuna mengi ya kufunzwa wanetu kuhusu dini yetu katika umri mdogo. Waende katika madaris, waende misikitini pale kukiwa kuna madaris mbalimbali, hata kama ya watu wazima watakaa pembeni, lakini watasikiliza ili waweze kukua katika maadili na miongozo ya dini yetu. Ethics isipofuatwa vizuri, tatizo lake au janga lake ni kubwa. Hayo yote katika watu wote tofauti, iwe waandishi wa habari, iwe nini, mtu asipofuata ethics, maadili yale, lazima ataingia katika tatizo lililokuwa kubwa, hata madaktari, watu wote. Kwa hiyo maadili ni kitu muhimu sana, na ili maadili yawe mazuri ni lazima mtu aandaliwe katika maadili yaliyokuwa mazuri na bora. Ndugu zangu, ni lazima tuwe na umakini mkubwa wa kufuatilia vitu vingi vinavyohusu watoto wetu, na si watoto tu, pia hata wale ambao ni wanetu lakini wameshakuwa vijana, tuwafuatilie kwa karibu. Kwani zaidi ya watu ambao huongoza vibaya watoto, wakati mwingine wako walimu ambao wanaweza hata kupenya ukuta wa nyumba. Leo hii kuna walimu wenye kuweza kupenya ukuta wa nyumba, wakati tulionao wa globalization, utandawazi. Leo hii mtoto anaweza kuwa yuko chumbani, wewe umemnunulia simu au umempa simu ya smartphone, yuko peke yake, wewe haupo. Basi kule watafika walimu wenye kupenya ukuta wa nyumba, atayaangalia mambo kule yasiyokuwa mazuri, yasiyofaa, na mtoto mwisho wa siku anaharibikiwa. Kwa hiyo pamoja na faida kubwa ambazo utandawazi unazo, globalization hiyo, lakini hasara kubwa ambazo utandawazi unazo ni nyingi mno pia. Kwa hiyo tuwe makini, mabadiliko yote yanapokwenda yanatokea, lakini na sisi tuwe tusimame imara, tuwe makini kuangalia mabadiliko yale yasije yakatuharibia jamii yetu kama ambavyo hali tunazoziona sasa hivi. Ndugu zangu, tunachotakiwa kulea watoto na sikufanya watoto na sikuwafuga watoto. Wanyama tunawafuga kwa gharama kubwa bila ya kufuatilia tabia zao, kwa kuwa lengo ni kuwakuza ili tufaidike nao kwa nyama, maziwa, mayai, kuuza au watufanyie kazi zetu kama ilivyo kwa ng'ombe au punda. Lakini watoto wetu tuwalee. Kumfuga mtoto ni kwamba wewe unajiona wajibu wako ni kumgharamikia tu, kumgharamikia mahitaji yake, kumgharamikia kwa ajili ya shuleni na vinginevyo. Hiyo sio kama tukifanya kwa wanyama, unamnunulia kuku, unafuga kuku wale, unanunua vyakula na vinginevyo, unawapa wale, lengo lako wakue na nini, uweze kuuza, uweze kupata mayai na vinginevyo. Lakini watoto pamoja na kuwagharamikia, swala la ulezi ni muhimu sana, kwa sababu lazima uangalie. Na watoto kadri umri unavyokwenda, watoto wanabadilika. Kwa hiyo mabadiliko ya watoto wetu pia tuyafuatilie, kuona kwamba mabadiliko haya yana athari gani kwa mwanangu, mabadiliko haya yanakwenda sawa sawa, mabadiliko haya yanahitaji marekebisho ya namna fulani. Bila ya kufanya hivyo tutapata hasara kubwa. Bila ya kufanya hivyo ndio ambavyo leo hii tunasikia na kushuhudia kuna panya rodi na vinginevyo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرون. توبوا إلى الله تائب من الذنب كمن لا ذنب له. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة والسلام
وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فيا أيها الإخوة الكرام، أوصيكم تارة أخرى بتقوى الله تعالى وطاعته. أي نقصان وفندوة kumara nyingine tena na wausiei, ikiwa na yusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumti. Ndugu zangu, kama tulivyotaja katika hutuba ya kwanza, kwamba maudhui ya hutuba yetu ya leo ni malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Katika zama tulizonazo, ulezi wa watoto umekuwa ni mtihani mkubwa sana, hata kupelekea huzuni na masikitiko makubwa pale watoto wetu tunaowapenda wanakuwa na tabia na mienendo isiyokuwa mizuri. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu, yapo mambo ambayo yatupasa kuyafuata ili kusalimisha kizazi chetu kiwe chenye maadili mema. Kwanza, ni muhimu kuwa na uchaguzi sahihi na makini kwa wanandoa baina yao kabla ya kuoana, ili watoto wetu wapate mlezi mzuri, mama mzuri. Ni lazima tuwe na uchaguzi uliokuwa mzuri wa mke wa kumuoa, na vile vile mwanamama inabidi pia awe na uchaguzi mzuri wa mume ambaye atamuoa. Kama mwanamama anakuwa tayari aolewe tu na mume ambaye ni mvuta bangi, mlevi, fasiki, kwa vyote vile unategemea hali ya baadaye ya malezi ya watoto itakuwa ni shida. Na kama mwanaume atampenda mwanamke kwa uzuri tu lakini ana tabia mbaya, ni fuska vile vile, basi hata hali ya malezi baadaye itakuja kuwa mbaya, hakuna shaka lolote. Na hayo ni kwa mujibu wa mafundisho na miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tunkahu almar'a li arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. La kwanza, limaliha, kwa mali yake. Akiwa na utajiri tunaruhusiwa, na kazi nzuri tunaruhusiwa kumfuata. Lakini uangalie na mengine pia, walihasabiha, walijamaliha, uangalie vile vile nasaba yake ametoka vipi, uzuri wake, kuangalia ya mzuri, walidiniha, na la nne dini yake. Fadhharu bidhati din tarbatu yadak, Bwana Mtume anatia msisitizo sasa mwenye dini kwamba ndio ambaye sasa sisi tumfuate huyo, tumchukue huyo. Katika kumchukua huyo, hakuna shaka yote, basi atakuwa ni zaujatu swaliha, atakuwa ni mke mwema ambaye atatulelea watoto vizuri na ataitunza vizuri nyumba zetu zitatunzwa vizuri tukimpata mwanamke mwenye dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaib bima hafidhallah. Katika suratu Nisa aya 34, Mwenyezi Mungu anasema, anawataja wanawake kwamba wanawake wema, salihatun qanitatun, wenye unyenyekevu, wenye utii, hafidhatun lilghaib, wenye kujihifadhi katika ghaibu, pale waume zao wanazokuwa hawapo, basi wao hujihifadhi. Kuna wanawake wengine waume zao wakiwa hawapo, basi wao ndio furaha, ndio sherehe. Sasa lakini hawa anawataja Mwenyezi Mungu hapa, wale ambao waume zao wakiwa hawapo, wako safarini, wako kazini na vinginevyo, basi wao hujihifadhi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewahifadhi, basi hao ndio wanawake wazuri, ndio wanawake ambao wanafaa kwamba tuwachukue na tuwaoe. Na vile vile, kama ambavyo mwanamume anatafuta mke aliyekuwa mwema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaongoza wanawake pia na wao kufanya research, kufanya utafiti ili kupata mume aliyekuwa mwema na mume mzuri. Anasema, idha atakum man tardawna dinuhu wa khulquhu fazawijuhu, kwamba itakapowajieni yule ambaye mnaridhia dini yake na mwenendo wake na tabia zake, basi muozesheni. Mwanamke siku zote kuna kuona mawalii wake wanamsimamia. Mawalii sasa wakiona kwamba amekuja mtu bwana fulani wanaridhia tabia zake na dini yake, basi huyo mtu ndio anafaa kuozeshwa. Illa taf'alu takun fitnatan fil ard wa fasadun aridhu, kama msivyofanya hivyo, basi itakuwa sasa kutakuwa na fitna duniani na fasadi itakuwa kubwa kabisa. Kwamba tuwe makini sasa, tuwachague wale ambao waliokuwa sahihi wenye dini na wale ambao wana tabia zilizokuwa njema. Lingine la muhimu ni dua. Dua ni muhimu sana kufuata vile walivyofanya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba Mungu awape kizazi kilicho chema. Sisi huwa tunataka kizazi, tunataka kuoa, lakini hatukumbuki kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuona Zakaria akijielekeza kwa Mola wake kama Mola alivyomnukuu katika aya ya 38 ya suratul Al-Imran, pale Mwenyezi Mungu aliposema, hunalika da'a Zakaria rabbahu, basi
huko au hivyo ndio ambavyo Zakaria alimuomba Mola wake qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'un du'a, ee Mola nipatie mimi kizazi kilichokuwa chema kizuri, innaka sami'un du'a, hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kusikia dua. Na vivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama, kwamba na wale ambao wanasema ewe Mola wetu tupatie sisi wake na kizazi ambacho macho yetu yatafurahika nacho yatavutika nacho, waj'alna lilmuttaqina imama, na tujalie basi uongozi katika uchamungu, kwamba kiwe kizazi chenye uchamungu na kilichokuwa mbele. Kwa hivyo hizo ni dua waliomba manabii wa Mwenyezi Mungu ambao ni watu wenye daraja kubwa kuliko sisi. Sasa sisi ambao hatuna daraja kama wao tunafanya mambo bila kumwomba Mwenyezi Mungu, hiyo ni kosa kubwa sana. Umuhimu wa dua ni hata pale punde tu tunapooana, kwamba kuna mambo ya kufanya wengi hawayafanyi, mshike kichwani mkeo muombe dua, swali na mkeo rakaa mbili. Yote hayo ni katika mambo mazuri ya kuiweka ndoa yenu katika mkondo uliokuwa salama kabisa, ya kuweka ndoa yenu ili iweze kupata kizazi kilichokuwa kizuri. Na si hivyo tu, hata katika wakati ule ambao inatokea sasa wanandoa, mfano usiku wa kwanza wa ndoa, ziko dua za kusema. Katika hali ya kawaida ya kila siku watu wanataka wapate furaha zao tu majumbani bila kumweka Mwenyezi Mungu kwanza, lazima tuanze na jina la Mwenyezi Mungu, na ziko dua za kusoma katika mambo hayo ya raha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba tuseme bismillah, Allahumma jannibna shaytan wajannibu shaytana ma razaqtana, kwamba bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu tuweke mbali, tuepushe na shetani, na shetani mweke mbali na kile ambacho utaturuzuku sisi. Katika kusema hivyo, matokeo yake yanakuwa vipi? Basi Bwana Mtume anasema faqaba bainahuma waladun lam yadhur, kwamba utakapofanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atawajalieni sasa mtoto ambaye hawezi kuwadhuru, mtoto ambaye atakuwa mtoto mwema na mtoto mzuri kabisa. Na lingine kubwa zaidi ni ile hali ya kuwa makini katika kuongoza familia zetu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini uepusheni na ulindeni, epusheni na lindeni anfusakum, nafsi zenu na jamaa zenu, familia zenu, kutokana na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu katika mambo hayo, katika familia zetu na katika ndoa zetu ni muhimu sana. Bila hivyo tunajitengenezea majanga ambayo yatakuwa na athari mbaya kwetu sisi. Ala wa sallu ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين ابو بكر الصديق عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن ابي طالب وبقيه الصحابه الكرام رضوان الله تعالى عليهم. اللهم ايد الحق بنا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعلنا تفرقا مباركا ومعصوما، ولا تجعل منا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.